unajua kidogo kidogo unajua kidogo mama pole hata unajua Otis alikuwa ah nataka acha hiyo leta hiyo kubwa kikubwa hiyo hiyo kubwa kabisa Otis hata nikakuwa na kasha ndio hiyo Otis hiyo hiyo kasha au rasha leo hakuna kuni sio mmoja unalikuwa vile Fanya biashara zako. Mbaya kama kukosa kazi. Pesa. Wa Kenya.